juga soal kamu juga soal Uma
yote na kwa shamba la ndizi. Agnes aloka chora. Eneo hili la kihistoria sasa limebadilishwa kwa shamba la ndizi, hali ambayo si wakazi wengi wanataka kuizungumzia. Yeah.
kisha mbele ya katika nafasi ya 10 lakini mchanganyiko wa wanaume na wanawake kushinda dhahabu baada ya kumaliza sekunde 28 mbele ya Ethiopia. Kati ya wanaume na wanawake kushinda dhahabu, wanaume na pointi 19 na wanawake na pointi 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako. Na kumbuka calendars for an event that we'd like to